The Principal Secretary for Devolution, Mbaika, and Kaiti Constituency Member of National Assembly, Joshua Kimilu, have clashed over the location of markets in the constituency. Mbaika had demanded that Kimilu ensures that markets allocated by the State Department of Housing and Urban Development are distributed across various wards in that constituency. Kimilu, however, said that he had a strategic plan in place on the matter and told the Principal Secretary to focus on her national duties instead of interfering with his development plan. Kwa hivyo hizo soko zinakuja na kusaidia wananchi na ndio sitalete watu kwa sababu hii sehemu ni kubwa sana watu wote wa eneo hili watakuwa wakikuja kwa hiyo soko na wengine watakuwa na masaluni wengine watakuwa na kinyosi huko na wauzie bidhaa zao hapo. Kwa hivyo nataka kusema wakati maendeleo inakuja atupasi kupinga maendeleo tutapasa kusimama na hiyo maendeleo. Na hiyo kazi tuendelea na kufanyia wananchi ndio waendelee na kufaidika na hizo soko kwa sababu ni muhimu sana wananchi waendelee na kupata mahali ya kufanyia biashara zao.